Nataka nirudie kwamba aliyesimama hapa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye maumbile yake ni mwanamke. Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Karibu katika mazungumzo yetu ya ana kwa ana jioni hii, tukiwa tukiadhimisha siku ya wanawake duniani kupitia jukwaa la The Citizen Rising Woman, ambayo ni tunasema awamu ya nne au ni mwaka wa nne tukiwa tunafanya. Mimi naitwa Bakari S. Machum, mkurugenzi mtendaji wa Mwananchi Communication. Karibu sana mama. Nashukuru sana, asante sana. Wakati tukianza, nataka tuelekeze masikio yetu na ambao mnaweza kuona kwenye ujumbe ufuatao. Tunapokwenda kumpumzisha, tunaweza kusema bila kigugumizi kuwa tuko tayari kuendeleza kazi yake nzuri kwa nguvu, kasi. Tutaiendeleza kwa nguvu, kasi na ari ile ile. Na hapa naomba niseme kidogo. Kwa wale ambao wana mashaka mwanamke huyu ataweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye maumbile yake ni mwanamke. Tunapokwenda kumpumzika. Mheshimiwa Rais, nilikuwa naacha hiyo izame kidogo kwenye nyoyo zetu na tafakuri zetu. Nataka nianzie hapo. Miaka mitatu baadaye tutafakari. Waingereza wanasema hiyo ni loaded statement. Ilikuwa ni tamko unalitoa, bila shaka kuna mahali ulikuwa unatoka. Mheshimiwa Rais, nini kilikuwa ndani ya moyo wako? Nini kilikuwa ndani ya akili yako? Nakushukuru sana. Nakushukuru sana ndugu Bakari. Mnanisikia? Nashukuru sana. Wakati natoa lile tamko, nilikuwa nimekumbuka mambo ya kutiana moyo huko kwenye mazingira yetu ya maisha. Wajua wanaume kama anafanya jambo anaelekea kushindwa, akienda kwa wenziwe anaambiwa mrume hujikaza, nenda mrume hujikaza. Kwa na mimi siku ile nikasema hapa mrume hujikaza. Bila kuwa na uhakika na kwenda kufanya nini, lakini nilisema ngoja nisimame niwahakikishie Watanzania kwamba aliyesimama hapa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nimesema vile nikijua changamoto iliyoko na wasiwasi ulioko mioyoni kwa watu, kwamba ni mara ya kwanza kupatwa na hali ile tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo wengi waliingia kwenye hali ya shock, lakini anayeingia angekuwa jibaba lenye misuli angalau roho zingetulia. Lakini anaingia mwanamke na vishungi vyake
anasema kwa wepesi zaidi, anatizama kama hataki. Kwa nadhani wasiwasi ulikuwa mkubwa zaidi kwa watu. Nikasema ngoja niwatoe watu kwenye hofu, sababu hofu ilikuwa kubwa sana. Nikasema ngoja niwatoe kwenye hofu. Na ile ilikuwa ndio changamoto yangu ya kwanza. Nchi ina msiba, lazima ivuke salama, na aliyesimama lazima aoneshe kwamba kuna mtu amesimama na nchi inaweza kuvuka. Kwa hiyo ule ulikuwa ni mtihani wangu wa kwanza. Naam. Umeweka vizuri sana Mheshimiwa Rais. Sasa nataka kujua ni nini hasa kilikusukuma uhisi hapa watu wanahitaji msimamo fulani, kwa sababu mapokeo ya jukwaa lile wakati ule na hata hapa ukumbini umeona leo, baada ya kusema aliyesimama hapa ni rais, wakati wanajua aliyesimama pale ni rais, lakini wewe kurudia yale maneno kukawa na mlipuko wa furaha. Nadhani watu waliripuka kwa kujua kwamba kwa yale maneno tumepata mtu. Tumepata mtu ambaye kweli atasimama na ataivusha nchi. Na ndio maana kukawa na ule mlipuko. Na kilicho nisukuma kusema, tayari kulikuwa kuna minongono. Ataweza kweli? Huyu, ebu angalieni, kweli inawezekana? Mwanamke kweli? Lakini nikamwambia aliyesimama hapa ni rais, lakini maumbile yake ya kike. Sasa rais haina agenda. Rais ni rais tu. Mamlaka ni mamlaka tu. Kwa aliyesimama ni rais mwenye maumbile hayo. Sawa sawa na rais mwingine mwenye maumbile ya kiume. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio tulianzia hapo. Yeah. Naam. Na nafikiri watu wa mawasiliano wanajua, wanasema mnapofanya mawasiliano kuna wale unaowalenga, alafu kuna wengine ule ujumbe pia unawafikia japo walikuwa not the intended. Kwa hiyo umetugusia kidogo hapo kwamba kulikuwa na minongono. Kwa hiyo kulikuwa na vita unapambana navyo. Unajua hofu isingeacha kuwepo. Hofu isingeacha kuwepo kwa watu wote. Kwa sababu kwanza tukio lilotokea hajawahi kutokea. Kupoteza rais akiwa madarakani ni shoki ya aina yake. Lakini pili, mwanamke ndio anaingia sasa ku replace. Na pengine huko nyuma ningekuwa labda tunaita mwanamke kidume, watu kidogo wangepata imani. Lakini nimekuwa mwanamke hasa, mwanamke kwa maana ya mwanamke. Kwa hiyo kidogo watu iliwapa hofu. Alikuwa na hofu. Bila kujua kwamba akili haichagui hivyo. Akili ni akili, wewe iko kwenye kichwa cha kiume, kichwa cha kike, inategemea unavyoitumia.